Polisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanachunguza mauaji tatanishi ambapo baba mmoja amewaua wanawe wawili kabla ya kujitia kitanzi. Wakaazi wa kijiji cha Kapterik wameamkia mauaji haya kutatanisha, ambapo pia polisi wanasema mwanamume huyo kwa jina Samuel Barasa alimjeruhi vibaya mkewe na mwanawe watatu. Naibu kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Julius Maiyo anasema kuwa inaaminika kuwa kulikuwa na mgogoro wa kijamii kabla ya tukio hilo. Miili ya waathiriwa imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti huko Iten, huku wito ukitolewa kwa Wakenya kusuluhisha ama kutafuta suluhu ya mizozo ya kijamii kwa njia ya amani. Anakuja kumuulizia mnajuana na yeye. Hii ndio sasa hata atakuwa anasalamia si tunapita tu. Tukakuja kwa nyumba kuangalia ameua watoto na mama. Ameua watoto wawili na mtoto mmoja. Akajeruhi bibi yake na mtoto wake mmoja ambao sahi wako katika hospitali ya rufaa ya Iten na wako katika hali mahututi.